majuzi ilitoka ratiba ya makundi kuwania kufuzu finali za Kombe la Dunia mwaka wa 2022 pale nchini Qatar, ambapo Tanzania imepangwa kundi J ikiwa na timu za DR Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, Madagascar, Benin pamoja na nchi yenyewe ya Tanzania. Mchakato kuanza kupambana kufuzu finali za finali ya Kombe la Dunia zinatarajiwa kuanza kuanzia mwezi Juni ya mwaka huu hapa wa 2021, katika mapambano ya kuweza kuitafuta safari ya kuelekea kule Qatar kwa ajili ya kupambania kufuzu kwa finali za Kombe la Dunia. Sasa nimeipata ratiba kamili ya timu ya taifa ya Tanzania katika kupambana kwenda kwenye mchujo kuwania kufuzu finali za Kombe la Dunia katika nchi ya Qatar. Ratiba inaonyesha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imepangwa kundi J, na Tanzania fixture ipo kama ifuatavyo. Tarehe 5, 6, 7, 8 ya mwezi wa 6, wameweka hivyo kwa makadirio ya mwaka huu hapo 2021, Tanzania itaanza ugenini kipiga na timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo katika mapambano kuweza kuwania kufuzu finali za Kombe la Dunia. Wakati tarehe 11, 12, 13, 14 ya mwezi Juni mwaka 2021, Tanzania itakuwa nyumbani ikipambana na timu ya taifa ya Madagascar katika kuweza kupambana kuwania kufuzu finali za Kombe la Dunia pale nchini Qatar mwaka wa 2022. Na tarehe 1, 2, 3 paka 4 ya mwezi Septemba ya mwaka wa 2021, timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, itakuwa nyumbani Dar es Salaam ikicheza na wageni wao timu ya taifa ya Benin katika kuwania kufuzu finali za Kombe la Dunia. Tarehe 5 hadi 7 ya mwezi Septemba, Tanzania itasafiri kwenda ugenini kucheza na timu ya taifa ya Benin, wakati tarehe 6, 7, 8 hadi 9 ya mwezi Oktoba mwaka huu hapa wa 2021, timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, itakuwa nyumbani ikicheza dhidi ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Na tunamaliza ratiba tarehe 10, 11 hadi 12 ya mwezi Oktoba mwaka 2021, Tanzania itasafiri kwenda kule nchini Madagascar kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Madagascar katika thamani ya kuweza kupambana kuwania kufuzu Kombe la Dunia pale nchini Qatar katika mwaka wa 2022. Inabidi iweze kueleweka hivyo kwa wale ambao wanaendelea kuitizama na kuendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube. Kwa kulitizama kundi kimdomo mdomo tu, wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni kama wameamini tayari timu ya taifa ya Tanzania huenda ikawa imefuzu hivi kutokana na mlinganyo wa namna ambavyo kundi letu lilivyo. Lakini hebu jaribu kutizama aina ya timu ambazo tuko nazo. Madagascar sio wale ambao tulikuwa tunakutana nao miaka ya 2000, wameonekana kutuzidi sana katika siku za hivi karibuni, na wameonekana pia kuweza kuipambania kulikweli, yani wao kuweza kusogea. Benini ndo hao ambao wanapambana kuhakikisha na kuenda katika finali za AFCON msimu huu, na wamepambana kulikweli. Unaona, DR Congo hawako kwenye ubora wao sana ukilinganisha na namna ambavyo wao wenyewe wamekuwa walivyokuwa kwenye ubora katika miaka ya hivi karibuni, na ndio maana wameshindwa kufuzu hata finali za AFCON katika msimu huu. Lakini hii haimaanishi kwamba wao si bora, maana tunawazidi kwenye ubora kiwango fulani, hapana, kwa sababu always wako na wachezaji wazuri na wako na top class player kabisa, na huwezi kusema kwamba hao tunawazidi kwenye kiwango fulani zaidi ya kuendelea kusubiri. Mshindi wa kila kundi atakwenda kwenye mchujo wa mwisho kabisa wa kutafuta timu tano ambazo zitapambana kwa ajili ya kwenda kwenye finali za Kombe la Dunia. Sasa mshindi wa michezo yote, kwa maana ya mshindi wa jumla katika michezo hiyo, baada ya kufanikiwa kuweza kushinda kwenye makundi, watafanikiwa kufuzu finali za Kombe la Dunia pale nchini Qatar katika mwaka wa 2022. Kwa hiyo inabidi tusikilizie hapa na tuulizane kwamba itakwaje kama timu ya taifa ya Tanzania ikiongoza kundi J ambalo wapo, maana yake itaenda kucheza mchezo mmoja wa mchujo. Yes, kabla na akifanikiwa kupata matokeo bora katika michezo ya jumla, maana yake atakuwa amefuzu moja kwa moja finali za Kombe la Dunia mwaka 2022 pale nchini Qatar, kama ambavyo limetoa kutoka ufanuzi. Na sio mtu ambaye atashinda si moja kwa moja pale kwenye group stage, baada atafuzu moja kwa moja, hapana.
baada ya kushinda kuongoza group stage, kutakuwepo kuna mchujo. Baada ya kushinda mchujo kwa matokeo ya jumla, basi mshindi anakuwa amefuzu moja kwa moja finali za Kombe la Dunia kule nchini Qatar.